yangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Wewe tena umefuata nini hapa? Suzi, nisikilize vizuri kwa umakini. Usileteje kisura chako cha huruma hapa kwangu. Niambie umefuata nini hapa kwangu? Sawa, mimi ni mbaya kwako. Ina maana sijai kufanyia jema hata moja di. Nisikilize vizuri wewe mwanamke. Sihitaji kusikia makando kando yako ya huko nyuma. Umeelewa? Mimi hichi kitabu nilishakifunika. Hebu niache endelee na mambo yangu bwana. Kwa nini wewe na tusianzishe kila mtu akaangalia kitabu chake kipya na akafungua kurasa mpya? Hongera kwa kupata kitabu kipya. Ila mimi bado kitabu cha zamani kinanisumbua. Na ndio maana napitia yote haya. Suzi, nakuomba sana. Tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Hebu naomba uniache kwa sasa hivi mimi niishi kwa amani. Hebu wewe ungeondoka tu. Naomba ondoka tu kwangu. Sawa. Najua mimi sina thamani kwako. Ndio umwagize rafiki yako aje kunizalisha mimi. Di wangu ndio tumefikia huko. Yaani bado hapo sijakunyaka vizuri. Una maana gani kusema hivyo? Umewezaje kumwagiza Cholo aje kunitongoza mimi? Tena bila ya aibu. Cholo? Yaani huyu Cholo wa Uba, rafiki yangu wa karibu, aje kutongoza wewe? Suzi, hicho kitu akiingia akilini kabisa. Hebu acha kuzusha mambo yako bwana. Cholo hawezi kufanya kitu cha kijinga namna hiyo. Ndio, Cholo kaja kunitongoza mimi. Tena bila aibu. Hivi kweli Cholo kuja kunitongoza mimi mbele za watu? Iko kitendo kimeniuma sana. Na nimeumia sana moyoni mwangu. Hata kama thamani yangu ndio imeisha, utu wangu ndio uisha kiasi hicho. Cholo? Yaani huyu Cholo rafiki yangu wa karibu anafikia tu kufanya kitendo kama hiki? Cholo ameniumiza sana Cholo. Yaani Cholo amenikosea pakubwa sana. Anawezaje kufanya kitu cha kijinga namna hii Cholo? Hata kama mimi na yeye tumekosana, lakini asichukulie advantage ya kuja kutongoza wewe bwana. Sasa mimi naonekanaje mimi alikuwa ni rafiki yangu wa karibu? Hichi kitu kimeniumiza sana kwa kweli. Di Costa, umejisikia vibaya? Mimi nilijua utanikandamiza na maneno yako ya kashfa katika jambo hili. Na wewe pia umejisikia vibaya kwenye hili jambo? Suzi, sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo hata kama mimi na yeye tumeachana, lakini thamani ya utu kwa mtu lazima iheshimike. Cholo hawezi kufanya kitu cha kijinga namna hii kiukweli. Tena rafiki yangu wa karibu Cholo amekosea pakubwa sana kiukweli. Huko kujali kwako thamani ya mtu, hicho ndicho kinauvuruga sana moyo wangu. Nakupenda sana wewe mwanaume. Unajua Suzi, mimi ni basi natosha. Naomba niondoke. Sitaki uniongezee neno lingine lolote. Sikiliza nikwambie. Nakupenda sana. Na sitoacha kukupenda. Usilisahau. Nakupenda sana wewe baba. Kwa hivyo, ila usisahau. Nakupenda.
wazi. Vipi wewe? Kuna shida gani au kuna jambo lolote umesikia kuhusu Tracy? Niko sawa kweli? Hapana boss. Tracy yupo poa. Ila kuna jambo ambalo linahusu Glory. Amefanyaje Glory? Au kashaharibu tena yule mwanamke? Yaani kumbe Glory boss ana mwanamume wake mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje? Kama na mwanamume wake. Nimeona nikwambie maana anakusaliti pasipo kujua boss wangu. Kwa hiyo ndio umejipa kazi yako mpya ya kufuatilia Glory? Hapana. Yaani nimefanya yote haya kwa ajili ya kukujali tu boss wangu. Vipi bwana? Mimi nimekupa kazi ya kumfuatilia Tracy. Wewe unaenda kumfuatilia Glory. Hiyo kazi ya kumfuatilia Glory nani alikupa? Nisamehe sana boss wangu. Nyamaza. Nimekupa kazi ya kumfuatilia Tracy. Na sio hiyo takataka yako unakuja kuniletea hapa. Sasa iwe mwanzo na mwisho uniletea ujinga wako. Sawa, ila nisamehe. Yaani bado unaendelea kuongea ujinga? Au labda unamtaka huyo mwanamke wa Glory? Nadhani unamtaka wewe. Kama unamtaka si umpate ukamchukue. Mimi unaniambia hivyo kitu ili weje? Sawa, ila nini? Hebu sikiza tu hapo utoke. Ukija na taarifa nzuri kuhusu Tracy utakuja, lakini kama unaita Tracy habari zako za Glory kafanya hivi, Glory kaenda hivi, sihitaji hizo habari za kumfuatilia Glory. Nimekupa kazi ya kumfuatilia Tracy tu. Elewa iko kitu. Sasa wengine sio wanafuaje. Unatoa kazi nyingine, unaenda kazi nyingine. Yaani watu wengine kama wapumbavu, yaani unatoka kazi unaenda kazi nyingine. Sasa ni alipo wapi? Kasema bila kila kitu baba. Anakuja kuniletea habari za yule mkamzie. Glory ya baba mmoja. Ndio. Sawa. Aya dada, wewe. Wewe Mwimbi wewe. Jamani. Bwana ndo unaniita kwa mkwala hivyo? Kama nyumba inataka kuungua. Wewe. Kati ya siku nilizoamka vibaya, basi na leo pia nimeamka vibaya. Hivyo kuwa makini na maneno yako. Wewe, mimi ni mwanaume. Huwezi nipiga mikwala hivyo. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Wow. Hebu niepushe, nipe subira na hiki kiumbe chako kisumbufu. Wewe fusha toka mdomo kako. Atakuponza. Shauri yako. Hii ni 0-1. Sio ya kinyonge. Hebu nitolee hapa maneno yako, nisikilize kwa umakini. Haya sema sasa. Kuanzia leo, Hermes na Glory haruhusiwi kuingia huko ndani bila ridhaa yangu, na pia uhakikishe muda wote geti limefungwa. Naona unajiona ushakuwa maza mjengo sasa. Wewe endelea tu na maneno yako, sitanii. Ninamaanisha hayo ni maagizo kutoka kwa madamu wako Tracy. Ishakuwa shida sasa. Mbona hili katazo la ghafla sana? Asa wewe jichanganye, nitakulamba. Wewe unaondokaje hivyo? Wewe binti. Rema. Nakapata tu kaka mlembo. Ananichanganya akili yangu. Costa, naona sasa hivi umekuwa adimu sana. Vipi? Yule mtoto ndo amekushika kisawasawa? Salamu kwanza dada yangu, alafu ndio niende na hizo projo zako. Hapo ndo ninapokupendaga sasa. Niambie mnaendeleaje na mrembo wako? Tunamshukuru Mungu, sisi tunaendelea salama kabisa. Haya sasa, toa shauri lako. Maana unaonyesha leo una mengi sana kutaka kuzungumza na mimi. Costa, leo nataka tuongee kama mtu na mdogo wake. Mbona sasa unanipa shauku? Haya, nimekubali. Kazi kwako mkubwa wangu. Unajua furaha, amani, utulivu na upendo, kila mtu anatamani vitu kwenye maisha yake, lakini kwa bahati mbaya vitu hivyo huwa hatuvipati kwa pamoja. Uko sahihi,
na maneno yako hayana shaka kabisa, ila bado sijajua unalenga nini hapa. Mioyo yetu wakati mwingine inatuingiza kwenye njia ngumu ambazo tunaambulia maumivu makali na majuto makubwa kwenye maisha yetu. Mada yako inazidi kuvutia sana kwenye masikio yangu, na unazidi kunishawishi nijue mwisho wake unaishia vipi hapa. Usidharau njia uliyoipita ambao umejikwaa na kujeruhi kidole chako. Kiukweli bado sijangamua hapo. Nini unamaanisha dada mkubwa? Huenda shida isiwe njia uliyochagua kuipita, kumbe shida ni wewe kutokuwa makini pale unapokanyaga. Kiukweli hata siamini. Kweli nimeamini usimdharau mtu usiyemjua. Hivi ni wewe kweli Nyanzige au naota? Wewe wakutoa maneno mazuri kwenye kinywa chako namna hiyo? Hata siamini kwa kweli. Nikosta, samani kwa hili, ila nimetambua kwa Suzy anakupenda sana. Unasemaje wewe? Mimi ni mtu mzima, japokuwa na makando kando yangu, lakini huo ndio ukweli. Hata siamini. Yaani mada yako nzuri nimesikiliza kwa hamu, ndio unamaliza vibaya kiasi hicho? Aswa, kumbuka kinywa cha mtu mzima kinanuka, lakini maneno yake hayanuki. Liweke akilini, Mungu akipenda. Kwa nini niliacha tamaa za mwili wangu zinitawale kiasi hiki? Kiukweli najutia sana kwa ujinga nilioufanya. Nimejikuta na msaliti mwanamke wangu ninayempenda kwa ujinga wangu. Rolly, kumbe una mwanaume ambaye anakuhudumia kila kitu, alafu unaniganda mimi ili uzidi kuniharibia. Sasa hii ndo sababu itakufanya ukae mbali na mimi mazima. Tafadhali nakuomba uwe mwelewa Kugis. Toka kwangu, unaweza kuja kusababisha balaa kubwa sana. Uliyatupa maneno yako na ukanipa sifa ya mbwa. Hasa leo hivi, siku zote mbwa mwerevu huwa achanganikiwe na miruzi mingi. Kwa maana mimi nipo hapa kwako. Hayo hayana maana Kugis. La msingi ni wewe kutoka kwangu. Ni hivyo tu, nakuomba Kugis, fanya. Uliniingiza kwenye mapenzi mwenyewe bila hata kukuomba. Hasa kwa nini nitelekeze njiani? Na njia umenyolesha mwenyewe. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe hata kwa sekunde moja. Mungu wangu, najuta sana, najuta mimi. Mimi mwenyewe najuta sana. Kwa nini nimekuamini mwanamke kama wewe, muongo, binafsi? Unajithamini wewe tu, wengine hata ujali. Wewe ni nani ambaye uko chumbani kwa mke wangu? Babe, huyu ni binamu yangu, anaitwa Kugis. Sijakuuliza wewe. Oya bro, swali umelielewa au unataka niulize tena? Wenda nikikujibu swali lako, moyo wako utachanika vipande. Una maana gani wewe? Elewa neno binamu inatosha. Na wewe, kumbuka mbwa wako bado hujamalizana naye.
Mapenzi, mbona kwangu yamedota, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu